huyo Patrick Ole Ntutu ni mtu muungwana, na mimi nitashika yeye mkono mpaka tubadilishe hii Narok kwa mambo ya maendeleo, na hii Narok iwe ni county number one kwa Kenya mzima. Mutanipatia huyu jamaa? Na munajua huyu senator wetu ambaye, huyu governor wetu ambaye atakuwa senator, ameweka amani Narok County, ameunganisha watu wote wa Narok County. Ni kweli ama si kweli? Ameunganisha jamii ndogo na jamii kubwa na wale wote wa katikati. Na sasa atafundisha huyu ndugu yangu mheshimiwa Ole Ntutu, si ndio? Na tutembee pamoja, ama mnasemaje jameni? Na huyo mama Tongei, mtapatia mama Tongei jameni, namuombea kura mama Tongei. Namuombea kura mama Tongei kwa unyenyekevu, mtampatia huyo mama atusaidie na mpango ya kina mama. Si atafundishwa na huyo mama Soipan Tuya? Na huyo Soipan Tuya tutapanga na yeye na serikali huko mbele. Si namna hiyo? Tuko pamoja jameni, tuko pamoja. Hebu nione kura ya UDA na nione kura ya Kenya Kwanza. Arambe! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi!